dhidi ya ukuta na mlinda lango. Muteshi nyaka pale goalkeeper kuito katika timu ya taifa. Beki 23. Kwenye mpira sasa Lupemba Bulonda. Fanya masiara kule hatari ile na katika nafasi ile anajifunga hapa. Angasi cheza kwa uzuri Faith Care katika hatari bado. Wanayo hatari bado. Tafuta goli la kusawazisha hapa wenda tena lakini anaunyaka kwa uzuri Faith Care. Nafasi nzuri tumeza kuona Thika Queens. Naam hiyo nafasi. Fanya nini ile masiara kule lakini anainasa tena mali ile Sharon Hasanda. Magoli 10 ndani ya ligi kuu. Atafanya nini Muteshi? Leta kitu kule. Manjaro nzuri kweli kweli. Ananyaka pale goalkeeper Sharon Hasanda ambaye ameanza kwa haraka tu wakitafuta goli la kusawazisha hapa. Wakati mwingi ukiona kwamba mpira huo uli... Haya, zamu nyingine tena wende Cheng jaribio la mbali kule. Nafasi nzuri hiyo. Nafasi nzuri katika njia nzuri Stelo Dhiambo. Hatari kule. Nini ile? Hatari ile. Fanya kazi kubwa. Line nzima. Haya nafasi katika kwenye timu ya Thika Queens. Nafasi nzuri hiyo Grace Wekesa anaipigania. Wendy Achieng leta kitu kule. Hatari ile. Fanya za upoteza nafasi ya wazi hapa. Ametoka kule. Hatari ile. Wanafanya nini? Makosa wameyafanya hapa. Mlinda lango ametoka kule. Hatari ile. Wanafanya nini? Makosa wameyafanya hapa. Mlinda lango inatamatika hapa katika uwanja wa Ruaraka ikiwa na Nakuru.